ni kishindo cha awamu ya 6. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kishindo awamu ya 6, kipindi kinachoangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Leo hii kishindo tupo mikoa ya Dodoma na Singida kushuhudia zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Zoezi hili la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi ni mwendelezo wa sera ya serikali ya Tanzania inayojipambanua kuwa na mifumo rafiki ya kurahisisha utoaji na upokeaji wa huduma kwa kutumia mifumo ya kidijitali ikiwemo mfumo wa anwani za makazi. Mwaka 2022, serikali ilitekeleza operesheni anwani za makazi nchi nzima, zoezi lililofanyika kwa ufanisi mkubwa katika halmashauri zote nchini. Mwaka huu 2025 umefanyika ufunguzi wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Hivi sasa zoezi linaloendelea ni uhakiki wa taarifa za anwani za makazi na wakazi, ambapo kila mwananchi atahakikiwa na kutambua anwani yake katika mifumo ya utambuzi ikiwemo mfumo wa NaPA. Wakati wa operesheni, jumla ya anwani za makazi milioni 12.3 ziliandikishwa nchi nzima, na sasa kupitia zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani hizo, jumla ya anwani milioni 12.9 zimehakikiwa na kutambulika kwenye mfumo. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia mikoa ya Dodoma na Singida imeanza uhakiki huu kwa kushirikiana na TAMISEMI, ambapo wenye viti na watendaji wa mitaa na vijiji wamepewa mafunzo ya namna ya kuendesha zoezi hili kwa ufanisi na ubora. Yapo masuala kadhaa ambayo yanaendelea kutusukuma kama nchi ili kuwa na mfumo imara wa anwani za makazi. Kwanza ni manufaa ya mfumo ya anwani makazi katika kuimarisha masuala ya utambuzi, lakini kama mnavyofahamu tunatengeneza dira ya taifa ambayo kwa sasa tunatekeleza dira ya mwaka 2025 ambayo inaenda kuisha muda sio mrefu, lakini tunatengeneza ile ya mwaka 20 na ngapi. Lakini mifumo hiyo yote na pamoja na mambo mengine mengi, masuala haya yanasisitizwa matumizi ya teknolojia sahihi katika kuchochea ukuaji wa uchumi, hususan uchumi wa kidijitali, ili kujenga jamii yenye maisha bora na maendeleo endelevu. Ili kufikia uchumi kamili wa kidijitali, ni lazima kama nchi tuwe na mfumo imara wa anwani za makazi unaowezesha wananchi kutambuana na kuweka mazingira rafiki na salama katika biashara za mtandao. Tafadhali utapitwa na wakati kama haujajisajili kwenye mfumo huu wa anwani za makazi. Kila mmoja hapa nimeshawaambieni, tumieni fursa ya kuishi makao makuu. Kuwa na mfumo imara wa anwani za makazi, kwanza ni manufaa ya mfumo wenyewe katika kuimarisha masuala ya utambuzi, dira ya taifa ya maendeleo 2025, lakini vile tunafahamu kuna dira ambayo inaendelea kuandaliwa ya 2050, agenda 2030 ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Masuala haya yanasisitiza matumizi ya teknolojia sahihi katika kuchochea ukuaji wa uchumi, hususan uchumi wa kidijitali, ili kujenga jamii yenye maisha bora na maendeleo endelevu. Ili kufikiwa uchumi kamili wa kidijitali, ni lazima kama nchi tuwe na mfumo imara wa anwani za makazi utakaowezesha wananchi kutambuana na kuweka mazingira rafiki na salama ya kufanya biashara mtandao. Sasa hivi swala zima ni biashara mtandao. Mtu yuko Dar es Salaam, hana duka, vifaa vyake tu anavirusha kwenye mtandao na tunaagiza na vitu vinaletwa Singida. Mtu yuko India, amerusha biashara zake, huhitaji kusafiri, huhitaji sijui kupiga simu, ni masuala tu ya pale kwenye mtandao, mnaelezana, unaweka adresi yako, unafili majina yako, baada ya muda ukishafanya malipo, tayari kifaa, biashara ile inaendelea. Na vijana nataka niwaambie wenye viti,
biashara mtandao imekuwa ni mojawapo ya ajira kwa vijana wetu. Si lazima kila mtu awe ofisini. Mtu yuko nyumbani kwake lakini yuko ofisini. Kupitia biashara mtandao, kupitia mtandao anafanyia kazi nyumbani. Katika kuhakikisha zoezi hili linakuwa endelevu, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na TAMISEMI wanaendelea na zoezi la kuunganisha mfumo wa anwani za makazi na mifumo mingine ya kutolea huduma ili kuongeza ufanisi katika huduma hizo. Wizara inaendelea kuhamasisha ili wananchi waendelee kutumia mfumo, lakini hawezi wakatumia bila kutambua anwani zao za makazi. Hivyo kwa kipindi hiki cha mwezi wa 5 mpaka wa 6, hamasa inaendelea katika mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma katika maeneo mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanahakiki anwani zao za makazi. Sasa kupitia uhakiki huo ndipo mwananchi ataweza kuwa tayari amesajiliwa katika mfumo wa kidijitali na kuweza kupata huduma mbalimbali ikiwemo hii ambayo nimezungumza ya barua ya utambulisho. Tunazungumza habari ya Dodoma na Singida, lakini hii ni sehemu, ni kwamba uhamasishaji huu unafanyika nchi nzima kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Hivyo kila mwananchi ahakikishe anatambua anwani ya makazi ili kurahisisha utoaji wa huduma husika, lakini vile vile aweze kunufaika na fursa mbalimbali za uchumi wa kidijitali. Mfumo wa anwani za makazi, kazi yake kubwa ni kulisha mifumo ya huduma ili uweze kupata taarifa za utambuzi na mifumo ya huduma sasa itatumia hizo taarifa za huduma kurahisisha utoaji wa huduma. Hadi sasa tumeshaunganisha na taasisi zaidi ya 18. Taasisi hizo ni pamoja na TTCL ambayo inatumia mfumo wa anwani za makazi katika huduma yake ya fiber to home, lakini shirika la Posta Tanzania ambalo linatumia huduma anwani za makazi katika kufikisha vipeto na vifurushi majumbani, lakini vile vile tumeshaunganisha tayari na KOSOTA, hiyo taasisi ya hati miliki ambayo sasa itaweza kuwatambua wateja wake mahali popote walipo na kuwahudumia ipasavyo. Kwa hiyo utaona tunaendelea kuunganisha na taasisi mbalimbali. Kuna TBS ambayo na wenyewe ili watambue wateja wake na kuwahudumia ipasavyo, nayo imeunganisha kwenye mfumo huu wa anwani za makazi. Kwa hiyo tutaendelea kuunganisha kwa sababu mfumo huu utatumiwa na taasisi zote za kijamii na kiuchumi, za umma na binafsi. Kwa hiyo tutaendelea kuunganisha na taasisi mbalimbali na uunganishaji huu utaenda kutekeleza maelekezo ya serikali ya kuhakikisha mifumo inasomana. Baada ya mafunzo hayo, sasa ni utekelezaji wa uhakiki wa anwani za makazi, na wananchi wanahimizwa kutoa taarifa sahihi kwa watendaji pindi wanapofika katika makazi yao kuhakiki anwani zao. Bila kuwa na anwani ya makazi unaweza kukosa huduma nyingi. Uandikishaji mashuleni utaenda kwa anwani za makazi, upatikanaji wa mikopo kwa wanachuo ni lazima pamoja na NIDA, lakini sasa hivi watahitaji pia uonyeshe wewe ni mkazi wa wapi kwa kuonyesha anwani yako ya makazi. Kwa hiyo hatutegemei wananchi tena wataenda kulalamika kwamba wamekosa anwani ya makazi na hatimaye wakienda kwenye ofisi za serikali wakose huduma. Ninaendelea kuhamasisha kwa sababu zoezi linaendelea, naendelea kuhamasisha wananchi tuendelee kujitokeza. Angalau tudai, kwa sababu yawezekana wakati mwingine ukapata kiongozi mzembe hajaja, lakini dai kwa mwenyekiti wako, dai kwa mtendaji wako, hakikisha makazi yako yameandikishwa na yameingizwa kwenye mfumo wa NAPA. Kwa kufanya hivyo tunakwenda kuimarisha usalama wa taifa letu na ulinzi wa maeneo yetu, kwa sababu tutakuwa tunatambuana kila mmoja ni nani, na hili litakuwa ni daftari la wakazi la kidijitali. Kwa hiyo ni lazima tulihuishe daftari wakati wote ili angalau tufahamiane. Hata pakitokea jambo tunajua kabisa kwamba
jambo hili limetokea kwenye nyumba. Zoezi pia linaondoa changamoto ya utambuzi kwa wakazi kwa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji kutokana na ongezeko la wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kijamii na kiuchumi. Zoezi ambalo tumelianza sasa hivi ni mfululizo. Takribani miaka 2 iliyopita tulifanya na sasa hivi tunarudia tena. Mara kwanza tulianza na zoezi la kuweza kuhuisha hizi barabara, ambako tulitisha vikao vya wananchi ambao waliomba kuweza kubadilisha barabara majina yake ili yaweze kusomeka majina ambayo yanaendana na mtaa husika. Kwa mujibu wa taratibu ambao tulielekeza na Wizara ya Mawasiliano, tunaitisha vikao vya serikali ya mtaa ambapo wananchi watapendekeza majina ya mitaa. Ndio maana unaona baadhi ya vibao mitaa yetu ambao unaona vingine bado vinaendelea kusoma majina ya zamani ambayo yalipitishwa rasmi kwenye vikao rasmi vya wananchi, lakini mengine yamebadilishwa ambayo kadri mfumo na utaratibu unavyoendelea na zile nguzo tutakuja kubadilisha ziweke yale majina mapya. Kwa kweli zoezi limekuwa zuri na linasaidia kwa sababu pia mtaa wetu ulipata nafasi ya kufanya ile zoezi la jaribisho, kutoa barua kwa njia ya kidigitali ya barua utambulisho ambayo inatolewa kupitia mfumo wa anwani za makazi. Mtaa huu ulipata nafasi hiyo na ni mfumo ambao ulionekana ni mzuri zaidi, kwa sababu mwananchi anakuwa hana ulazima wa kuweza kufika ofisini kuja kuomba barua. Pale alipo kwa kutumia anwani yake ya makazi atanitumia, labda ana shida ya kwenda kupata barua, kwenda benki, kwenda polisi zamana, mahakamani, hana haja ya kuja ofisini kwangu. Kinachotakiwa yeye anaingia kwenye programu tumizi ambayo imetengenezwa na watu wa NAPA. Akiingia kwenye programu tumizi ataenda sehemu ambako inasema jihudumie, ataenda barua ya utambulisho. Kwenye barua ya utambulisho pale akitaka kwanza vitamdai vitu vitatu. Itamdai aidha namba ya NIDA, TIN number au namba ya simu alizotumia wakati anajisajili. Ataingiza zile namba, akiingiza zile namba itamwambia anataka huduma gani au yuko mkoa gani. Atataja mkoa, atataja wilaya, atataja na huduma anaenda sehemu gani kufanya. Akishamaliza zile kuna namba atatumiwa za uhakiki kwenye simu yake. Kwa kupitia ile namba aliyoweka, hizo namba ya simu au NIDA au TIN number. Akihakiki moja kwa moja atakuwa ametuma lile ombi kuja kwangu. Na mimi kwa sababu tayari nimepewa ile simu na kuwa napitia sasa maombi ya watu. Nikiona najua kabisa huyu ni labda ni Bwana Ramadhani, yuko barabara ya Rukuvi namba fulani, anaomba barua ya utambulisho kwenda labda benki ya CRDB. Kwa mimi nitapitisha ile barua yake na yeye huko aliko ataipakua, ataendelea na huduma yake pasipo kufika ofisini kwangu. Kwa ni moja wapo ya faida ambayo inaenda kuboresha huduma kwa wananchi, lakini pia na kuboresha utambuzi wa maeneo na barabara na nyumba. Tupo katika zoezi la kusahihisha namba za anwani za makazi, ambazo namba hizo zinatupa faida. Kama mtu anatumiwa kifurushi au barua, inamwelekeza mtu moja kwa moja sehemu anayopatikana na eneo husika kulingana na namba hizo. Lakini pia zoezi hili linatusaidia sisi hapa kama wakazi, mtu anajua anaishi barabara ngapi, nyumba namba ngapi. Kwa hiyo kama mtu anamtafuta mtu ni rahisi kumjua, kwa sababu nyumba yake inafahamika ni nyumba namba ngapi, barabara ya ngapi, mtaa namba ngapi. Wito wangu ni kwamba wananchi wote huko kwenye nyumba zao tumechora namba lakini hakuna vibao. Wito wangu kila mwananchi anunue kibao chake ili namba yake isifutike, aweke kibao chake. Lakini wito wangu pia watunze hivi vibao ambavyo vimewekwa majina ya barabara, wasivichomoe na kwenda kuuza vyuma chakavu. Manake wengi kila unapomwelewesha mtu anakuwa haelewi, lakini naona huku mbele tunakoendea watakwenda kuelewa na inakwenda kurahisisha, hasa kwenye masuala ya barua itaturahisishia sana. Manake mtu anakuja mpaka hata saa 4 za usiku kukugongea, mimi nasafiri na SGR, mwenyekiti naomba barua, mimi nimepata kazi. Na pesa unakuja saa hizi usiku, mtendaji yuko nyumbani kwake na yuko mbali, tunampataje saa hizi? Mwenyekiti unanisaidiaje? Hii barua kesho saa 1 asubuhi inatakiwa. Kwa hiyo hii inaenda kuturahisishia
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoboreshea kuingia katika mfumo huu. Kuongezeka kwa wanaotoa huduma, wanasema zoezi hili la kuboresha anwani za makazi litasaidia kuimarisha huduma wanazotoa kwa wananchi ndani na nje ya nchi. Tunapopata nafasi ya kutumia hizi anwani za makazi na kuziweka taarifa hizo kwenye mtandao, husaidia sana wale wageni wanapokuja. Ni rahisi sana kuelekezwa ni wapi hii hoteli ipo na kuweza kufika na kupata huduma tunayoitoa. Lakini pia haiishii hapo. Sisi tunatafuta wafanyakazi kutoka katika sehemu mbalimbali. Tunapowapa maelezo, mara nyingi huwa tunatumia anwani tuliopo ili wao waweze kufika. Sasa tungekosa kuwa na anwani za makazi, ingekuwa sio rahisi kwao kuweza kufika. Yaani ukimweleza mtu kwamba ni area D, akiingia kwenye mtandao anajua iko wapi. Kirahisi tu uweza kufika, na inatusaidia kupata wafanyakazi wazuri kutoka kila mahali Tanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini sio hilo tu. Tunajua taasisi zetu hizi zinafanya kazi pia na taasisi zingine kama zimamoto na hata polisi. Sasa hili swala la anwani la makazi imetusaidia kwa sababu ukitoa taarifa kwamba moto unawaka sehemu fulani, ni rahisi hiyo sehemu kufikika hata kama ni sehemu ya mbali na kuweza kupata ile huduma kwa wakati, tofauti na tusinge kuwepo na anwani za makazi. Kwa hiyo ni swala ambalo kwetu sisi lina faida nyingi sana. Nao baadhi ya wananchi wamepokea kwa hamasa kubwa zoezi la uhakiki wa anwani za makazi na wanakiri kutoa ushirikiano kwa watendaji pindi wanapofika katika makazi yao. Zinasaidia mambo mengi. Kwanza inatusaidia kuonyesha watu mahali ambao mtu anaweza kupatikana. Inatoa urahisi hata huduma zingine ziweze kufanyika kama vile fire wakitaka kuja, au kama ulinzi vile kama kuna matukio ya wizi au ulinzi au eneo lolote au maeneo yote ambayo mtu anataka kwenda kwa haraka ili kuokoa muda. Kwa maana hiyo ili swala ni swala muhimu katika maendeleo ya nchi, na serikali inachotakiwa tu ni kusimamia hiyo miundombinu yenyewe, ikiwa pamoja na vibao hivyo vinavyowekwa na halmashauri, pamoja na kutoa elimu kwa wananchi umuhimu na namna ya kupata umuhimu wa hizi anwani za makazi. Kama una mzigo aina yoyote, uweze kumfikia mtu huyo kwa wakati bila kupata shida ya aina yoyote, ili mradi tu address ile imemtaja mimi kwamba ni Steven Henry Mareare, nakaa Chimuli, nyumba ya makazi yangu ni namba 43 street. Hata kama ni watu wale wanaosambaza mizigo DHL, wanafika kwa wakati kukufikishia mzigo wako. Lakini vile vile kimpangilio wa miji, kama nilivyosema, kwa wenzetu, nchi za wenzetu wana utaratibu wa miaka mingi sana, toka enzi kiserikali wamefanya jambo kubwa sana. Yani kwa kupitia mama wetu Suluhu Hassan Samia, sina namna kumwambia asante, kwa sababu kama mimi nilivyo mzee na miaka 65 sasa, kimbia kwenda posta huko kufuatilia, wakati mzigo ungetoka pale Shabibu, una address number, anakuja straight kuja kuangalia namba, anapiga kengele, already mimi napokea mzigo wangu. Utekelezaji wa mradi huu pia unatajwa kuwa kielelezo muhimu wakati huu tunapoelekea katika dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025-2050, ambapo matumizi ya tehama yanapewa kipaumbele. Katika dira ya maendeleo ya miaka 25 inayokuja, anwani ya makazi itakuwa ni nyenzo muhimu katika uchumi mzima wa nchi, kwa sababu tunakoenda kwenye hiyo dira miaka 25 inayokuja, matumizi ya tehama ndio yatachukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo matumizi ya tehama atakapokuwa tunachukua nafasi hiyo, ina maana moja kwa moja
mfumo wa anwani za makazi huwezi ukaweka pembeni, kwa sababu tunapozungumza uchumi wa kidigitali hauwezi ukafanya ukanufaika na fursa zote za uchumi wa kidigitali bila uwepo wa mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo mfumo wa anwani za makazi ndio unaowezesha kwamba wapi hiki kitu kinatoka na wapi kinaenda, na huwezi ukakwepa. Kwa hiyo mfumo wa anwani za makazi utachukua nafasi kubwa sana katika dira hiyo ya miaka 25 inayokuja. Utoaji wa barua ya utambulisho sasa ni kidijitali, hivyo wito unatolewa kwa wananchi wote kutambua anwani zao za makazi na kuhakiki ili wawe wamesajiliwa katika mfumo. Wananchi wanahimizwa kuwa mabalozi katika kulinda miundombinu ya anwani za makazi. Jukumu la kulinda rasilimali na miundombinu katika kila eneo ni jukumu la serikali ya kijiji au serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa kijiji ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo husika. Na hili tuliligusia wakati wa mafunzo kwamba katika masuala mazima ya ulinzi lazima kuwe na utaratibu wa ulinzi shirikishi katika eneo husika. Hivyo mimi ni waase wananchi wenzangu wa mkoa wa Singida, hususan vijana ambao wanafikiri kuchukua vile vibao na kwenda kupata fedha za haraka haraka. La hasha. Ile ni miundombinu ambayo inatusaidia katika masuala mazima ya uchumi. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa vibao vile, awe mlinzi wa miundombinu yote ya anwani za makazi, ili tusiwe tunarudia kazi mara kwa mara. Na ukisema ni chuma chakavu, utakipata chuma chakavu siku moja, and then kesho yake hakuna lolote. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi tuna wajibu wa kulinda, lakini hata wananchi wote kwa ujumla tulinde ili vibao hivyo visije vikaondolewa na hatimaye kazi ikawa ni kazi bure na lile lengo la serikali lisifikiwe. Ninaamini wananchi wa Singida ni wasikivu, na katika hilo vibao vingi ambavyo vimeanguka katika mkoa wa Singida ni vile ambavyo vilikuwa vimewekwa vya miti na hatimaye mchwa ukaja ukala. Lakini kwa vile vibao vile vya chuma karibu asilimia 100 vyote havikung'olewa, vipo. Lakini kama unavyosema, ulinzi ni muhimu ili miundombinu hii iweze kuwepo wakati wote. Mkawasaidia wananchi kuhakiki au kuhakikisha changamoto zote za majina ya barabara zinatatuliwa kikamilifu, pamoja na kuhakikisha wanapewa nafasi za kupendekeza majina ya barabara na mitaa yao. Sasa jamani, usitulazimishe kukufahamu wewe ukaanza kuita mtaa ule kwa jina lako. Sisi tutakufahamu tu, kuna mambo mengi ya kufahamu wewe, si ndio? Sasa ukafika pale, mimi naitwa Kaspa, hapo wekeni Kaspa Street. Haiwezekani. Wape wananchi wakae, wajadiliane, wajue mtaa huu tupe jina gani, si ndio? Maana kwa wengine hapa watu wanaweza kutafuta kiki hapa. Sasa hii ni kwa wananchi wenzangu wote wa mkoa wa Dodoma. Ninaomba sana wananchi, hususan jiji la Dodoma, kushiriki kikamilifu katika kuhakiki taarifa za anwani zetu, na matarajio yangu kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, baada ya zoezi hili kila mmoja ataweza kufahamu anwani yake ya makazi na kujenga utamaduni wa kujitambulisha kwa kutumia anwani za makazi. Mtazamaji, na kufikia hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi cha Kishindo awamu ya 6. Kumbuka katika kipindi cha leo tulikuwa katika mkoa wa Dodoma na Singida tukiangalia zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na TAMISEMI. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki, nasema asante hadi juma lijalo, muda na wakati kama wa leo. Hiki ni Kishindo cha awamu ya 6.